kwani watu walikuwa wameripo tayari. Kisha sasa masenari amekaeti chini. Huyu ni wazimu nani? Haka. Haka ni kawazimu aisi. Toka. Waurone konia. Mutazamaji haka ni kabaya. Haka ogopage mtu hata nani. Haka sasa. Ni katidri. Lakini kana niogopa. Haka. Haka na kuwa kame niogopa sana. Haya. Okay. Sawa sawa. Nika wazimu. Chunga sana Didia. Ebu kamu. Ai. Kamu. Makusa. Walalayaye. Na kuambia ni kanoma. Lakini venye kako kanoma. Hivi divyo kana niogopa. Kanajua venye nilikafanyaga. Puenda bado. Kituku wa santa. Kamata. Mi. Na. Santa. Lele. Wa. Tiki venye kana kuja. Kuanda ni washa. Didia na yeye ni nani. Wewe. Kwa muta. Didia. Kuna wewe. Puenda sasha. Unoma wako. Eh? Didia mwambia mimi unoma wako. Ni da dangamanya. Dangamanya. Ana Didia. Didia. Santa. Didia yuko fiti vile vile. Didia. Aya. Maskini wa Mungu. We. Chunga sana Didia. Kijalo mwicho sana Lohana. Rohana, na wara magaidi wengine. Santa, Rohana. Wadari. Rohana shasha. Oh, upani mwengilisha Dodia. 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 Dodia na masenari. Dodia ni nakale kama senari kamdozi. Dodia. Chunga sana Dodia. Dodia chunga nani. Unyu jingine tani nani. Chunga Dodia. Vunja mkono. Aya. Rivasha asreping kick. Didia. Amemweka injury kwa mguu. Yani kwa mkono. Amemuinja mkono. Sasa Didia kuna advantage. Spring dondi. Kisha wheel kicks. Asante sana. Spring punch na kisha wheel kicks. Yuaitwa Dondia. Inda, inda, ewe. Ashalala. Dropping four kick. Hivina kutikana kama vile dropping four kick. Santa, maradari. Rohana na yeye. Ma snap kick. Zinaanguka kuanguka. Leta fungua yublale. Na amenoga. Didia amepelekwa kweli kweli. Didia amepelekwa kweli kweli. Lakini jengine ni chomu wa bunduki. Oye Didia. Didia bila kucheki nyuma na wakati mapo hapa basi Rohana na kuingilia. Maskini wa Mungu. Akapigwa risasi kapita katikati mwa kifua chake. Malizwa. Lakini ingawaje ndio ameweza kumaliza jengine. Lakini na yeye Didia ndio huyo. Maskini wa Mungu. Rohana kajaribu kumwambia, my friend, wacha ningangane nikupeleke hospitalini. Angalau hapa basi tujaribu tuokoe maisha yako. Wacha ningangane nikupeleke hospitalini tuweze kuokoa maisha yako. Lakini Didia anamwambia, my brother, rafiki yangu, it's too late. Just complete what Brutus here. Jaribu weza kumwokoa Fabian na muweza kumwokoa Mero mwanzo hata ukinipeleka hospitalini. It's already too late. Didi na yeye maskini wa Mungu. Kuisha maneno. Kudidi ndiyo amededi. Lakini swali ni je, amekufia nini? Amekufa nini manze? Kitu ama hata na jambo na mbro hata yeye mwenyewe hajui. Oye ya. Washalala.